Ikiwa ni siku moja tu kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili, shule ya wasichana ya Ruiru imo mbioni kujua ni vipi itakavyojenga vyoo vingine baada ya vyoo 20 kuporomoka shuleni humo kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini. Emma Mwangi ameandaa taarifa hii na Dorothy Musioka anaisoma. Huku athari za mvua kubwa ilionyesha nchini zikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali, shule ya wasichana ya Ruiru haikubaki nyuma, ambapo inakadiria hasara baada ya vyoo 20 kuporomoka siku chache kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili. They have every reason to cry, because if in 10 years you could only implement or build 1900 houses, only 1900 houses in 10 years, but you now see an administration which in less than a year is doing close to 40,000 houses and is on the verge of accomplishing the promise to do a minimum of 200,000 units. Mbunge wa eneo bunge la Ruiru Simon Kengara amesema kuwa serikali ina mipango ya kujenga vyoo vitakavyotumika kwa muda kabla ya kujenga vyoo vya kudumu. Na tunajua shule itafunguliwa Jumatatu, lakini tuna mipango, kuna kwingine tutapeleka vyoo vya muda za nikitangaza niseme za zianda, lakini hapa tuko na bahati kidogo kwa sababu hii shule iko na bweni na tutaanza kutumia zile choo za bweni tukitangulia kutengeneza choo zingine. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Gloria Waidera, vyoo 16 pekee ndivyo vilivyoponea maporomoko hayo kati ya vyoo 36, ambapo amedokeza kuwa havitatosheleza idadi kubwa ya wanafunzi waliopo shuleni humo. Initially we had that 6 toilets, now 20 of them they have sunk, so we are only left with the 16, and the 16 toilets are not enough for that particular population. Vile vile mbunge huyo pia alibainisha kuwa kuna mipango ya kuhamisha watu waliofurushwa makwao na kupelekwa kuishi shuleni kutokana na mafuriko ili kutoa nafasi ya masomo kuendelea juma lijalo. Kuna mashule matatu kama vile pare Kwangeve, kuna watu wanaishi hapo, kutoka hapo tuendapo tupange vile tunaweza watafutia pahali ya kukaa ndio shule ipate nafasi. Haya yanajiri takriban wiki moja baada ya rais kutangaza kufunguliwa kwa shule siku ya Jumatatu wiki ijayo.